Makali ya ukame yamepelekea kuzuka kwa fujo hasa kwa jamii za wafugaji. Ukosefu wa maji na chakula kwa mifugo yao sasa ukipelekea mzozo mkubwa kati ya wafugaji na wakulima. Hali hii ikidhihirika baada ya wafugaji kutoka kaunti jirani ya Samburu kushambulia kijiji cha Kiriko eneo bunge la Salama, lengo lao la kuvamiwa likiwa kutafutia lishe mifugo yao, huku zaidi ya watu 10 wakijeruhiwa katika mzozo huo. Wahadhiriwa wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Hururu, huku wakazi wakiendelea kuishi kwa hofu. Wafugaji wamekuwa tisho kubwa hapa kwetu sana. Maanake wakija, wanakuja wameingiza ng'ombe kwa mashamba. Ukijaribu kumwambia ondoa ng'ombe, enda uchunge kwenye zile mashamba mbogani, hawataki. Wanataka tu kule kwa miti kwenye tunalima. Wanawapiga na hizi nati. Kama usisa mwenye wako kwa hospitali hapa, ukijana hako hali maututi hata saizi. Daktari ametuambia watu nini yake kichwa imepasuliwa kichwa. Sasa damu inalia kwa kichwa ndani. Na pia kuna wenzagu tena wengi sana. Kwanza wazazi wetu wamekuwa wakipigwa. Sasa sisi kwa vijana tumeingilia hiyo nini. Ndio sasa tuokoe wazazi wetu. Kama mimi niko naokoa mzazi wa mtu. Mbunge wa Laikipia hata hivyo ameirai serikali kuchukua hatua za dharura kabla hali hii haijageuka kuwa mbaya zaidi. Na tungependa serikali ingilie kati. Ihakikishe kwamba mfugaji anaheshimu mkulima. Mkulima pia naye anaheshimu mfugaji na mali yake. Ndio watu waishi kwa amani. Hatungependa kuona visa ambavyo vinaweza leta vita ama ugomvi. Sisi hatungependa